Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Baba Sam the King. Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi si nyingine, ni ile simulizi yako pendwa ambayo inaitwa Dada wa Kazi na Bosi sehemu ya 17. Kwenye upande wa YouTube channel tunaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, lakini kwenye upande wa TikTok tunaitwa Baba Sam the King channel. Kwenye upande wa YouTube channel tunachokuomba subscribe, lakini kwenye upande wa TikTok tunachokuomba follow, lakini katika mitandao yote tunachokuomba like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Sasa tujikumbushe sehemu ambapo tulipoishia sehemu ya 16. Tulimuona Mzee Fares akiwa anaendelea kusubiri kutokana na matangazo yake katika vyombo vinavyopatikana hapo Mzayuni. Huenda vinaweza vikaleta matokeo, lakini havikuleta matokeo ndani ya wiki 2. Na pia binti huyu wa kuitwa Zatiti hafanyi kazi kabisa, alishagoma mpaka ndugu yake apatikane. Lakini pia tukamuona pia Mzee Masunga, yeye ndo amemhifadhi huyu binti wa kuitwa Sikununu, lakini aliwakataza mpaka wajukuu zake wasije wakatoa siri hiyo, na atakayetoa tu siri anaachana na chuo na kurudi kijijini. Masomo yatakuwa yameishia hapo. Yaani binti Sikununu akitoka humo ndani ya hilo jumba la kifahari la Mzee Masunga, basi na huyu aliyetoa taarifa hizo kati ya hawa wajukuu zake wawili, Clara pamoja na Sijaona, atakayetoa taarifa kuhusiana na uwepo wa binti Sikununu ndani ya hilo jumba la Mzee Masunga, basi binti Sikununu wakimfuata, basi na yeye apakie kila kilicho cha kwake, ajue pa kwenda. Sasa wote tuliona wamekuwa wasiri. Sasa nikukaribishe sehemu ya 17, tuendelee kuidadavua simulizi hii tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Baada ya kuambiwa namna hiyo, hakuna hata mmoja ambaye alitoa siri hiyo, japokuwa walikuwa wanaifahamu. Na pia Sijaona alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Zatiti, lakini hajawahi kuzungumza. Lakini pia Sijaona huyu anamfahamu vile vile kijana huyu wa kuitwa Tobias Mavugwe, lakini hajawahi kumpigia simu kule kijijini na kumwambia kwamba kijana Mavugwe, huku kuna binti ambaye nimemuona. Hakuna hata siku moja. Kwa hiyo binti huyu wa kuitwa Sikununu aliendelea kuishi hapo hapo kwa Mzee Masunga, na Bi Ostina ambaye ni mke wake na Mzee Masunga, yani hata katika kufanya kazi yeye alikuwa hamfanyishi kazi hata kidogo. Pengine aamue yeye mwenyewe kufanya kazi kwa kupenda, lakini kwa kweli binti huyu alikuwa amekaa tu, hafanyi chochote pale nyumbani. Alikuwa anakula, alikuwa naoga, alikuwa navaa. Uzuri maji yalikuwa ni ya humo ndani, mabafu pamoja na choo ni humo ndani.
Kwa hiyo ndio maana alizuiliwa hata kutoka nje, kwa sababu lisebule lenyewe lipana, likubwa, ni jumba la kifahari ambalo ni self contained. Huna haja ya kutoka nje. Kwa hiyo ndio maana huyu binti kumpata au kumuona nje, hata kwa wale ambao wakati anatembea tembea na Zatiti, kama huenda walishamuona, wasingeweza kumuona kirahisi, kwa sababu alikuwa ni wa kutunzwa humo humo ndani ya hilo jumba. Kwa hiyo hakuna hata mmoja ambaye alijua kwamba binti huyo yuko wapi. Lakini tukija katika upande wa pili, Mzee Bareke aliamua kufunga safari na kuja mjini. Kaamua sasa kujitungua, aje mjini na kuja kuanza kumtafuta binti yake. Na wakati anakuja mjini, alikuja na kijana huyu wa kuitwa Tobias Mavugwe, kwa sababu yeye si anajua, Tobias Mavugwe anajua alipomdirect huyu binti wa Mzee Bareke aende wapi, na ndiyo maana alisema kuwe kuna usalama. Kwa hiyo anataka kuja kuangalia kwa Zatiti ambaye ni mtoto wake, mtoto ambaye ni wa binamu yake, kwa hiyo ni sawa na mtoto wake. Kwa hiyo anakuja kuangalia kwa binti yake, huyo mchumba wake ambaye amemdirect kumleta hapo. Je, atakuwepo? Maana mbona hapatikani hata kwenye simu, au anafanya kazi wapi? Lakini wakiwa wako njiani, kijana huyu wa kuitwa Leonard alikuja moja kwa moja, bwana Leonard, mpaka dukani pale kwa Mzee Fares. Baada ya kufika pale, alimkuta Zatiti akiwa amekuja kuchukua vitu muhimu. Yaani Zatiti ilifikia kipindi mpaka akamuonea huruma tu Mama Suzi, akimtuma aje kuchukua bidhaa dukani ndo anakuja, lakini hafanyi kazi. Lakini walichokuwa wanamwagiza, fanya basi hiki ambacho anajua kabisa na yeye kina umuhimu kwake, mfano kama chakula akiagizwa, lakini sio kupika, kuagizwa, aende dukani pale supermarket, kwenye duka la huyu Mzee Fares, aende kuchukua bidhaa muhimu. Alikuwa naenda, lakini usimwambie kuosha mtoto, kufua nguo za mtoto, kupika, yani hivyo vitu usimwambie. Masuala ya kudeki ndani, siji kusafisha, ni hakuna, wafanye wao wenyewe, kwa sababu yeye yuko pale kama mtu anayesubiri ndugu yake. Akija ndugu yake ndo waanze kufanya kazi, tofauti na hapo hakuna. Kwa hiyo baada ya kufika pale dukani, alimkuta bwana Leonard naye amekuja. Leonard alianza kumlalamikia sana Zatiti, kwa sababu amemleta ndugu yake mpaka amempeleka kwa viongozi, mabarozi wa nyumba 10, ambapo mijini wanawaita wajumbe. Amempeleka mpaka kwa mjumbe, amempeleka mpaka kwa mwenyekiti wa kitongoji, amemsajili kabisa ili awe dada wa kazi wa mke wake ambaye ana ujauzito. Lakini cha kuja kushangaa, huyu binti anaanza tena kutafutwa mpaka na vyombo vya habari vya Mzayuni vinaanza kutangaza taarifa hizo. Kwa nini alimfukuza? Yaani Zatiti sasa kibao kikawa kimemgeukia, anaanza kulaumiwa kweli kweli na huyu bwana Leonard, kwa sababu tayari jina lake linajulikana kule kwamba Sikununu Bareke ndiye mfanyakazi wa bwana Leonard. Sasa ndo hivyo, Sikununu hapatikani, na ndo hivyo huyu mke wa Leonard anaendelea kupata tabu, kwa sababu walikuwa wameshaambiana muda sio mrefu aje kufanya kazi. Sasa kwa nini hajafika mpaka wakati huo? Kuna nini hapa kati? Inaonekana Zatiti
amefanya utapeli, ameleta binti ambaye baadaye alikuwa na nia ya kumfukuza alafu asajiliwe, na anajua kabisa kwamba vijijini huko ndo wanapowatoa mabinti, na wazazi walioko kule vijijini asilimia kubwa hawataki kabisa mabinti zao waende mijini kufanya kazi, kwa sababu wanajua kuna mateso. Sasa amempata, amembahatisha. Leo hii anaanza kuona kwenye vyombo vya habari kwamba anatafutwa binti wa kuitwa Sikununu. Kweli alilaumiwa sana Zatiti. Yani Zatiti alijaribu kumweleza ukweli, namna jinsi mambo yalivyotokea kwa mzee Fares, lakini kwa kweli Leonard hakufurahia kabisa juu ya kitendo hicho cha kumsaini mtu ambaye anatakiwa kuja kuanza kazi alafu hamuoni. Yani ilimuuma sana. Baadaye alichukua zile bidhaa ambazo alizokuwa ameagizwa na kurudi nyumbani, na bwana Leonard aliondoka. Baada ya kurudi nyumbani, kufika tu pale nyumbani akamkuta kuna mzee mmoja pamoja na babake mdogo, yani Tobias Mavugwe pamoja na mzee amekuja naye. Wanamsubiri mzee Fares kokote kule alipoenda ili aweze kurudi. Huyu kijana wa kuitwa Tobias Mavugwe aanze kumhoji, kwa sababu Tobias Mavugwe anajua binti yake, mtoto wa kaka yake, yani upande wa ubinamu, mtoto wa binamu yake anafanya kazi humo ndani, yani Zatiti anafanya kazi humo ndani kwa mzee Fares. Na yule binti mwingine alimdirect kuja hapo hapo. Sasa iweje hapatikani kwenye simu? Je, simu wamemnyang'anya? Au walipoenda kumsajili afanye kazi hawataki dada wa kazi awe na simu? Au tatizo nini? Ndiyo maana wamefika hapo ili waweze kujua mbivu na mbichi, ni kitu gani ambacho kimetokea. Mambo ni mambo. Baada ya kufika hapo, alifika na kumsalimia babake mdogo, akaitikia, na huyo mzee akamsalimia, hajamjua ni nani, akaitikia. Yeye akapeleka bidhaa hizo ndani, akampatia Mama Suzi, na Mama Suzi akawasiliana na mume wake mzee Fares kwamba kuna wageni ambao wamekuja, wako hapo nyumbani, kwa hiyo inabidi awahi kurudi aje akutane nao. Mzee Fares alikubaliana naye, na hatimaye alipokata simu, mtoto alianza kumsumbua. Yani Suzi alikuwa anasumbua kweli kweli, mpaka ikafikia kipindi ambacho Mama Suzi akaunguza mboga jikoni, huku anahangaika na mtoto, huku yuko anafua. Lakini bwana Tobias Mavugwe akamuuliza huyu binti yake wa kuitwa Zatiti, kwa nini hafanyi kazi? Zatiti alisema amegoma kufanya kazi, na hajafanya kazi yapata wiki 2 sasa, zinaendelea kujiongea na siku zake juu, kwa sababu hiyo kazi au huo mshahara hauwezi kulingana na thamani ya Sikununu hata kidogo. Sikununu akifariki, manake hawezi kuonekana tena duniani, hiyo nafsi inakuwa imeondoka, na uhai ukiondoka huwa haurudi. Lakini kazi, ana uwezo wa kupewa mshahara wake hapo na akajirusha kwa mtu mwingine, kwa sababu hapo mjini wanataka wafanya kazi, akapata kazi na akafanya. Kwa hiyo hizo kazi wala fedha
hazina thamani kama alivyo na thamani Sikununu. Kwa hiyo amegoma kufanya kazi kwa sababu Sikununu amedirectiwa kuja hapo, amemhifadhi, lakini baba mwenye nyumba amekuja kumfukuza pasina hata kuuliza. Kwa hiyo ndio maana amegoma. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo kumwambia babake mdogo, kwa kweli babake mdogo alishangilia, yani kijana Tobias Mavugwe alishangilia na yule mzee alianza kushangilia. Hapo ndipo ambapo Tobias Mavugwe alianza kumtambulisha kwa huyu binti Zatiti. Zatiti akaambiwa kwamba baba mkwe wa Tobias Mavugwe ndiyo huyo, yaani Sikununu ni mtoto wa huyu mzee. Kwa kweli alifurahi Zatiti kumuona, alifurahi kumuona ambaye sasa kwa hali kama hiyo anamuita babu sasa, kwa sababu binti yake ni mamake mdogo. Ameshukuru sana kumuona babu yake. Udugu unataka kuanza, lakini je, utaanzaje hali ya kwamba bado Sikununu hajapatikana? Alivyojaribu kumhoji, je, huyu mzee Fares amechukua hatua gani baada ya kuwa amefanya kitendo cha kumfukuza huyo binti? Zatiti alizungumza ukweli, akasema ameshaenda mpaka kwenye vyombo vya habari. Kuna baadhi ya waandishi wa habari walikubaliana na taarifa yake wakaenda kuitangaza, lakini wengine waligoma, wakasema hata yeye mwenyewe ni mnyanyasaji. Uwezo ukafika ukamkuta binti amekaa ndani ya nyumba yako, mke wako amemruhusu akae, wewe ukafika na kuanza kumfukuza pasi na kuuliza kwamba huyo ni nani. Kwa hiyo wengine wamekubali, lakini wengine wamekataa. Sasa wale waliokubali wameshatangaza, lakini hakuna hata mmoja anayemuona huyo binti. Zatiti akasema kabisa na akasisitiza hata yeye ana mashoga zake wa kike wenzake ambao amejaribu kuwahoji kama endapo wanaweza wakajua kama Sikununu yuko wapi, lakini wote hakuna anayejua kwamba Sikununu yuko wapi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni lazima huyu mzee ampate huyo binti. Hapo baada ya kuambiwa hivyo ndipo ambapo mzee Bareke pamoja na kijana huyu wa kuitwa Tobias Mavugwe wakiwa pamoja na Zatiti wakajiorganize, wakawa na wazo moja kwamba wanampa wiki hiyo moja awe ameshampata Sikununu. Asipompata atafunguliwa jarada la kesi na kupelekwa mahakamani kwamba yeye ni mtu ambaye, yani mzee Fares atapelekwa mahakamani na kufunguliwa kesi ya unyanyasaji. Kwa hiyo wote walikubaliana kwa pamoja, wakawa wamemsubiria huyo mzee afike hapo nyumbani ili wazungumze naye vizuri. Lakini huku Zatiti pamoja na Tobias Mavugwe pamoja na Bareke wamekubaliana wampe wiki moja, na Tobias Mavugwe alikubali kwa sababu yeye ana marafiki zake humo mjini wengi tu ambao wamesoma nao, na wengine wanaishi tu magetoni peke yao, bado hawajaoa na anawajua kabisa. Kwa hiyo yuko tayari kwenda kuishi kwa rafiki yake, atakuwa anakuja kufuatilia, je, huyu mzee amefikia wapi, na wampe wiki hiyo moja. Akileta masiara basi afunguliwe kesi.
Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 17 ya simulizi hii inayoitwa Dada wa Kazi na Bosi imeishia hapa. Kwenye upande wa YouTube channel tunaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, lakini kwenye upande wa TikTok tunaitwa Baba Sam the King channel. Kwenye YouTube channel tunachokuomba subscribe, lakini kwenye upande wa TikTok tunachokuomba follow. Kwenye mitandao yote hii tunachokuomba like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Je, kama wewe ni baba yake na Sikununu, ungefanya nini? Ni hatua gani ambayo ungeichukua kwa mzee huyu Fares? Lakini pia mpenzi msikilizaji, tumemuona mzee Bareke pamoja na kijana huyu Tobias Mavugwe wamefika hapo. Wamejaribu kumdodosa huyu binti wa kuitwa Zatiti. Ametoa siri zote, namna jinsi ambavyo alivyofika pale binti Sikununu na akaishi naye, na hatimaye namna jinsi ambavyo Fares alivyomfukuza huyu binti wa kuitwa Sikununu. Lakini wamepanga waweze kumfungulia kesi mahakamani, kesi ambayo itakayokuwa na jina la unyanyasaji. Kwa hiyo ananyanyasa wasichana. Sasa je, ni kweli hii kesi itafunguliwa au ndani ya wiki hiyo moja mzee Fares atakuwa amempata Sikununu? Mimi ninachokusisitiza msikilizaji wangu, usitoke kando ya mitandao yako hii. Endelea kufuatilia mpaka tone la mwisho uweze kujua ni kitu gani kilichoendelea mpaka mwisho. Mimi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, nikuage niseme kwa heri mpaka sehemu ijayo. Alamsiki. Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Baba Sam the King.